Umeniambia wewe bwanako akujangi mapema. Nimekuambia ashaende ushago. Unajua mimi nikiwa hapa hivi nasikia kibaridi baridi. Na kuna kitu mimi na huwa nikifeel hivi nikiwa hapa Mlolongo najua anga ni kubaya. Baridi ya nini? Hata mimi niamka asubuhi hivi nianze kusikia baridi najua kuna kazi. Kama saa hizi nasikia baridi nikiwa hapa kwako na feel kama bwanako anakuja. Alienda wapi kwanza? Ako mbali sana. Alienda nyumbani kusalimiana. Ushago? So usikwe na shaka. Ujamaa na kwanga mkisii kwanza. So umeniambia jamaa huko Kisii. Ah, huko Kisii huko Nyanguso. Huko Nyanguso? Huko. Ah, jamaa kama iko Nyanguso haiwezi kuja. Haiwezi fika sasa hivi. Hiyo nani tena? Hebu enda uangalie. Hebu ngoja kidogo. Nani tena? Ingia tena ndani. Ai, natulia tena. Ingia tu usijali. Mama ametoka Nyanguso sasa hivi. Hapana, hapana, hawezi kuwa amefika. Ndani yote. Mama ingia tena. Ingia chini kitanda tena. Usikuwe na shaka. Sasa ndio usiongee. Sawa. Hizo usiongeze miguu ndani na wewe. Ah. Hizo miguu zi. Unakuwa unakungunya hapa hivi. Hivyo hivyo. Usiongee. Yaani mimi nabisha mara 30 nakuja kwangu na bisha ufungue. Mlango ishafunguliwa. Unaona nimebisha mimi hujafungua? Nishafungua mlango. Okay, sawa baby. Baby, karibu. Mimi sija leo. Sawa. Na umeshika pombe. Uzimea mimi nimelewa. Sawa basi tulia kwanza. Chukua hiyo. Weka vizuri. Baby nakupenda. Baby yangu. Sasa supumzike kwanza. Baby yangu nakupenda. Didi. Mama. Poa sana. Niambie. Mimi usiseme hii si pombe. Ngoja. Usiwachane nayo kama si pombe. Ngoja nikunywe. Mimi umekuaje? Nimekuwa salama. Ngoja pombe. Achana nayo. Hii si pombe. Mimi nakunywa kidogo. Sawa, umeacha watu waje huko Kisii. Hai, Kisii ni uzuri sana. Kwanza unaona hii pombe? Hii imetoka Amerika. Hii sistangu nakwambiaga anakuanga Amerika amekuja. Yaani ameleta pombe, ameleta chakula, yaani hata hapa nimebeba hapa kuku, chips. Nimebeba hapo kwa hiyo. Hata pombe ndio hii nimebeba hapa. Ngoja. Haje ni. Pombe, pombe. Kuna chakula hapa. Baby. Ajajaja. Nini mzinga bana? Ajajaja. Ngoja, ngoja. Kama mzinga bana. Ngoja nikuwekea pombe bana. Kama mzinga bana. Ajajaja. Pombe, pombe, pombe. Tulie. Pombe ziaramu. Tulia bana. Wewe ni best yangu. Pombe ziaramu. Wewe ni best yangu na kujua. Cheza chini. Cheza chini wewe. Ajajaja. Kuna pombe. Ndio hii. Arabu kaka chakula, chakula. Umekuja na chakula? Kuku. Chips. Mko nayo hapa. Kaja chakula bana. Mimi napenda chakula. Chutulie. Chutulie na wewe. Na kwanza wewe umetoka hapa? Ah, si nimekuwa hapa.